KMJA ndio ilienda mahakamani kushtaki SRC kwa kikiuka sheria, basi ile SRC kapatikana na hatia. Wakapigwa fine ya shilingi milioni tano, contempt of court. Naweza thibitisha kwamba SRC imeweza kulipa shilingi milioni tano kama fine. Walikimbia katika ile mahakama ya High Court kujaribu kupata ile stay order, mahakama ikakataa. Wakaelekea kwenye mahakama kuu, Court of Appeal, kuomba ile stay. Mahakama kuu ya Court of Appeal ikakataa. Hivi sasa hakuna stay, hakuna variation, hakuna order, lakini bado SRC haiwalipi wale ambao ni mahakimu, makadhi na majaji kulingana na uamuzi wa mahakama. Since SRC was established under the Constitution of Kenya 2010, our members have never received a cent from them. In fact, when they did the so-called first review, sometimes in 2012 or 2013, even our members' salaries were, in fact, reduced.